Kuelewa vipi? Shikamoo. Marahaba. Vipi, unatatizo gani? Kichwa kinaniuma. Sasa kichwa kiuma mjomba, ndio unalia? Kinaniuma sana. Sinatakiwa unywe dawa? Kichwa kiuma unakunywa dawa ama unaenda hospitali? Au kuna tatizo unalificha mjomba? Kweli? Mimi ndio mjomba wako. Kwa hiyo kama una tatizo usiponiambia mimi, utakuwa unajitesa mwenyewe. Sawa? Okay. Hebu nenda pale dry cleaner kwa Bashiru. Nichekee nguo zangu hapo kwa sababu aliniambia hapa kama muda huu zitakuwa tayari. Sawa? Ah, fanya hivi. Yaani mwanangu mimi sielewi yani. Najuta yani. Yaani sijui hata nimefanya nini yani. Sijui hata nimefanya nini mwanangu. Mwanangu, kitendo ulichokifanya ni noma. Noma. Yaani sijui umewezaje kumfanyia hivyo binamu yako. Au ndo vile kama Waswahili wanavyosema binamu sio kinyama cha amu, kwa hiyo aliamua kurahisisha yani. Yaani mwanangu mimi hata ukiniambia sielewi hata situation ilikuwaje. Yaani sielewi yani. Umefeli sana. Ulikuwa umekunywa pombe? Situmii hizo mimi mwanangu. Situmii kabisa yani. Sijui mimi hata sielewi yani, sielewi yani. Ah, ulipiga vitu? Yani situmii kabisa hizo mimi mwanangu. Sasa unaanzaje mwanangu? Unamkunjaje ndugu yako yani, mtoto wa mjomba wako na ujini? Yani mwanangu kama kufeli, ndio nimefeli yani. Mpaka sasa hivi sielewi kabisa. Cha msingi utafute njia ya kumpanga issue isitoke, kwa sababu ikitoka msala ni wa kwenu wote. Kumpanga tena mwanangu? Kumpanga? Mtoto mda wote analia mwanangu, kwa sababu nilichokosea mimi nimemforce, bora ndakikuwa mikubali mwanangu. Ulichomfanyia kulia ni sawa, kwa sababu ulichomfanyia sio kizuri. Lakini mjomba wenu kama mnavyomjua, inabidi uangalie kitu gani ambacho kinaweza kufanyika. Wewe mweke chini, mpange kwamba hii issue ikitoka nje sola kwenu wote. Sikia mwanangu. Kibaya, sikia. Kibaya ni rafiki wa mpenzi wangu, yeye ni shoga yake. Na sijui huko kwa mjomba itakuwaje. Yaani kama kamwambia mimi sielewi yani hata kwa nyumbani. Yaani nimekuwa kama ndege yani mwizi hivi yani natamani hata nisipasuke mwanangu hata nijifunike yani ili nife yani. Atokea hata mtu anipige tu risasi nife. Rema, una nini? Mbona toka umefika unalia tu? Niambie chochote. Eh? Ati sijui nianzie wapi. Sielewi nashindwa kuanzia wapi. Kwa nini Rema? Wewe niambie tu, wewe unafikiri usiponiambia mimi nitaelewa nini? Mbona kwambi? Lakini mbona usimwambie mtu yote? Siwezi. Usijali, wewe niambie tu. Roy amenibaka. Roy amekubaka? Hiyo. Sielewi. Sina kabisa wangu. Niyumi. Rema, unasema Roy amekubaka? Ndiyo, ndiyo. Okay, usijali. Siwezi kumwambia mtu. Sawa. Pole sana. Roy, kumbe siku zote unaniambia mapenzi yetu yawe ya siri. Kumbe una mahusiano na Rehema? Kweli umembaka binamu yako? Ahadi yako iko wapi kwangu? Umeniumiza sana. Sijui hata utaniambia nini nikuelewe. Vipi? Safi mjomba, shikamoo. Marahaba, mambo vipi? Ah, safi. Vipi, una tatizo gani? Hamna shida. Kwa siku hizi umekuwa kibaka ama? Hamna tatizo mjomba. Kuna kitu kinaendelea hapa. Lakini niamini mimi mjomba. Nitajua tu nini kinaendelea.
Mimi nimemaliza. Mwenzangu, mbona leo umenifuata kazini? Kuna nini? Nimekuja kufumania mke wangu. Nambi. Sikia mama toto. Mm-hmm. Pale nyumbani kuna kitu kinaendelea. Kitu kinaendelea? Ya. Yeah. Alafu, mbaya zaidi wewe ndio unashinda pale na wale vijana. Lakini, hujagundua chochote. Wewe, mbona sikuelewa unachokizungumza? Nisikilize. Leo asubuhi nimetoka nyumbani pale nje. Nimemkuta Rehema kibarazani amekaa analia. Tena analia kweli kweli. Analia? Yeah. Nimemwoja na ananiambia kichwa kinamuuma. Na sio mara ya kwanza kuumwa yule muda sio mrefu. Lawyer kaingia pale nyumbani. Kama mtu anaenda kuiba kwenye nyumba ya mtu, ananyata. Anaingia tu hivi anakutana na mimi uso kwa uso, nikamwambia mjo. Na mmoja anaambia hamna kitu, lakini mtu mwenye tatizo anamuona kabisa. Ndio. Uso wake. Kuna kitu kinaendelea, tena sio kitu cha kawaida. Lakini nisikuchoshe. Nakuachia kazi. Unajua upo kazini. Nakuachia kazi wewe deal na Rehema. Ndio. Chunguze taratibu mwanamke mwenzako, utagundua. Taratibu. Na mimi nitadili na Roy. Tutajua nini kinaendelea. Sawa, haina shida. Vipi biashara wako? Biashara kama unavyoona inaenda. Basi sasa ngoja niendelee na majukumu baadaye basi. Nikasema nije kufumania. Kwa bwana baadaye. Haya mama toto. Kazi njema. Haya. Okay, baadaye. Bianca mambo. Po. Mbona jibu hivyo mpenzi wangu? Kuna shida? Bianca. Hamna shida. Sasa mbona unajibu hivyo kama umechukia au nimekukera? Hamna tatizo. Sasa kuna shida gani mpaka kama umechukia? Au unaumwa? Mbona unataka? Ni mkuja hapa ya chosu ya kila siku mkijia na msalimia. Kwa sinu mpani kaitu mkijia? Mkijia kusubuki mkaa. He? Ya mkwayo tena? Yani usisubuki mkaa hapa na usi msongereko. Kwa sinu mkijia. Bianca. Kwa shida gani? Bianca. Bianca. Sema naomba uondoke. Toka nje basi ongea mpenzi wangu. Nakwambia naomba uondoke. Nitakuitia kelele za huyu wewe. Bianca. Nakuomba mpenzi wangu, njoo tuongee basi. Niambie nini shida? Bianca. Unakuona unalia, afu unasema hamna. Nini shida? I'm not sure. Aha. Kumbe maneno nilioyasikia ni ya kweli? Nilichokiambiwa ni cha kweli? Una shida gani? Kichwa kinakuuma? Kichwa kinaniuma tu.
Hata macho yako nikiyatazama na kuona kabisa unaniongopea. Kwa nini unakuwa mwongo? Alafu mimi ni shangazi yako. Mimi ni mwanamke mwenzako. Naomba uniambie una shida gani? Neema. Mjomba. Bianca. Karibu. Asante, jambo mjomba. Jambo, shikamoo mjomba. Marahaba za hapa. Asante mjomba, mnaendeleaje? Wazima. Okay. Sasa mjomba. Nimekuja kwako, kuna kitu nataka nikusaidie. Najua wewe na Rema ni marafiki, ni watu wa karibu sana. Ndio mjomba. Naamini kichani baadhi si ya vitu. Sasa nahisi kuna kitu kinaendelea kati ya Rehema mwenyewe. Unaweza kunisimulia kidogo nini kinamsumbua? Kwa kweli mjomba, hata mimi Rehema namuona yuko hivyo hivyo, ana utofauti. Lakini hata siku moja hajawahi kuniambia kitu gani ambacho kinamsumbua. Sasa mjomba, unajua mimi ni anko wenu. Nimewalea muda mrefu sana. Sasa kama kuna kitu kinamsumbua Rehema alafu mnanificha, mwisho wa siku kitakuja kuwaletea shida, alafu naamini mtarudi tena kwangu. Naomba unieleze tu kama kuna kitu unakifahamu chochote, hata kwa ufupi. Kwa kweli mjomba, hapana. Yaani kiukweli Rehema hajawahi kuniambia chochote ambacho kinamsumbua. Lakini namuona kweli ana utofauti. Lakini sijui kitu gani ambacho kinamsumbua. Usinifiche mjomba, mimi ni ankwenu unajua. Uwe niereze kama kuna chochote kile unahisi au amesha kukusimulia, hata kwa ufupi unaweza tu kunieleza. Kweli mjomba, ningesha kuambia yani sielewi chochote. Sawa mjomba, mimi nakwenda. Ah, karibu tena. Haya, mbaki salama. Ah, karibu. Asante. Kwa ni kwa namira kwa Bianca. Hali na mkutanayo siyelewe kabisa, na kuna wasiwasi. Awarewe kitu gani? Yani nishazoea nikifika kwa Bianca, Bianca ananikumbatia. Anakuwa na bashesha na mimi. Lakini cha kushangaza, Bianca ananijibu shoti. Na cha mwisho ambacho kinishtua zaidi, Bianca kaingia ndani kanifungia mlango. Namuomba basi Bianca, naomba tuongee. Kakata. Au utakuwa unajua mwanangu? Kaka, kujua sizani. Nafikiri anaweza kawa anamwambia. Wanawake wana mambo mengi. Wanaweza kawa huko na mama mambo yao huko, wamegombana magomvi, eh? Au mambo yao vikoba huko. Umeona? Masusa kawa anakuletea wewe. Umeona? Ah, wewe wala usiwaze. Ah, sema kitu kimoja. Mimi nitakusaidia. Mimi nitaenda kwa Bianca. Itajifanya kama naenda kumzunguka, kumchimba hivi nijue kitu gani kinachoendelea. Alafu hapo tutakuwa tunajua ukweli. Tushukuru sana mwana. Usiwaje mwana, mimi nitafanya hivyo. Fresh sana. Haiwezekani kabisa. Wala usiwaze sana. Saizi una mtu anaweza hata ila kula, mtu anaweza akakosa hata ila kijola mtoto akike. Kumuona akakuletea wewe mazagazaga. Ilimali tu ujiongeze ungie mfukoni umpe. Kwa wala usiwaze. Shukuru sana kwa shukuru yako mwana, ngoma unisaidie. Shukuru sana kwa kunisaidia. Pamoja sana. Pamoja. Ulipofika sasa hivi uje ukae hapa. Sema mama toto. Ah, safi tu. Mambo. Safi, kaa basi hapo. Mbona mekisa kukunja nini? Ah, sinajua alifua kuu asubuhi. Naona mvua yenyewe, sinajua ali. Kopo. Kopo. Inshallah. Na nashukuru Mungu.
Safi, za hapa. Mdongo hapa sisi. Mimi nimetoka zangu kazini. Ninafika tu hapa nafungua geti. Na mkuta Rema amekaa hapo. Ni analia. Mimi nikakaa naye chini. Nimemweka kiutu uzima, nimezungumza naye, hataki kuniambia chochote. Sijui analia nini? Sijajua shida ni nini? Ni amenyanyuka tukaingia ndani. Yore. Mimi nikwambia kuna tatizo ndani. Sasa cha msingi mama atoke. Simamia hapo hapo. Jitahidi yani kadri ya uwezo wako na kuamini. Endelea kumdadisi. Tutajua tu nini kinaendelea. Sawa, haina shida. Inabidi tufanye hivyo maana mimi sielewi kabisa. Ah, vipi kuhusu wewe? Kwa kumwambiaje? Nimwambie nini? Mimi nimwambia sijui chochote. Yani sielewi. Nimepagana, nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini, sijui naanzia wapi, hata sielewi nicho. Lakini Rema, mimi ninachokushauri ndugu yangu, kuwa makini na hili jambo. Mjomba wako anataka kulijua kila kitu. Umeelewa? Yaani mjomba wako anataka kujua kila kitu ninachokwambia. Kwa hiyo kuwa naye makini. Yaani hapa kwenye ametokea nyumbani. Kanifuata mpaka nyumbani kuja kuniuliza kuhusiana na wewe. Unaona? Yaani yeye anaondoka tu. Na mimi nikasema nije nikwambie shoga yangu kuwa makini. Mjomba wako anataka kujua kila kitu kuhusu wewe. Yaani hapa nafikiria hata nikisema nimwambie mjomba. Ni kama vile naizalilisha familia yetu. Unajua wewe amenifanyia kitu cha kinyama sana. Sana. Yaani sielewi nianzie wapi, nianzie wapi, sijui hata niweke wapi sura yangu. Yaani mimi hata sielewi nikushauri nini, kwa sababu sijui hata huyo ndugu yako alikuwa anawaza kitu gani. Hivi alikosa wanawake huko nje? Wewe si ndugu yake kabisa? Yaani yule kwa kweli amefanya kitendo cha kinyama sana. Yaani hata sielewi. Sijui hata. Ila tu Rema kuwa makini. Mjomba wako akija akijua hili swala. Kwa makini kabisa. Sijai kumfikiria hata siku moja kama anaweza kunifanyia kitu kama hicho kwa maisha yangu. Sijai kufikiria kama ndugu yangu anaweza kuwa chanzo cha kuharibu maisha yangu. Nimemaliza biashara mapema. Uko unakuja kufumania? Kufumania au unaanza kufumania tu? Uwazi vitu vingine. Poa. Vipi biashara? Ah, biashara nashukuru Mungu anasaidia. Okay. Ah, sasa. Mama Toto. Leo nimemfuma Bianca na Rema. Kuna vitu walikuwa wanaongea. Ila sikufanikiwa kusikia nini wanaongea, lakini jinsi walivyokuwa wanaongea inaonekana kabisa kuna kitu kinaendelea. Nilikuwa kwa mbali, si unajua wale watoto wangeniona wangeacha kuongea ya, lakini kuna kitu kinaendelea kwa jinsi walivyokuwa wamekaa wananongonezana, yani kama vipaka hivi wanalishana. Lakini sasa cha msingi hapa kwa kazi mke wangu. Uende kwa Bianca. Jitahidi kumbana bana, ni mdadavue, mpeleleze. Danganye danganye. Naamini utapata kitu. Sawa. Kwa kusikia kabisa chochote anachokizungumza. Kwa sababu mimi nilikaa kwa mbali. Si unajua wale watoto wakiniona. Nakosaga amani kabisa. Nasema nikisogea tu. Wakiniona, wataacha kuongea. Kwa nimekaa na umbali kidogo. Japokuwa nisikia hata mawili matatu lakini wajanja na wale. Sauti vyao vile kama vipaka wananong'oneza. Basi sawa. Ila naomba kwanza niende nikaoge. Maana hapa nilipo na stress kwenye kichwa changu. Naomba nikajimwagie maji. Pia niwapikie chakula cha jioni.
Alafu baadaye nitaenda. Basi sawa, mimi ngoja nitoke. Wewe naenda kajimwagie. Ah, baadaye. Vidagaa dagaa nini? Nyanya chungu. Usielewe bwana. Umefata nini hapa? Nimekuja tuongee shemeji. Tuzungumze kuhusu Loy na vitu ambavyo vimetokea hapo. Sikuelewa, kuna vitu gani ambavyo vimetokea? Naona sasa hivi amko sawa kama zamani. Amna furaha, Loy hayupo karibu na wewe, naona kuna tofauti. Sasa mimi kama rafiki wa Loy nimeona labda naweza nikafanya kitu, labda kuna tatizo kati yenu, alafu mnahitaji mtu wa tatu kuweza kuweka sawa. Yaani bado sijakuelewa kabisa. Sijakuelewa kabisa. Hem, funguka kwanza, kuna nini? Wewe ndo rafiki yake? Nyie amko sawa. Na hisi nyie mna ugomvi. Kwa sababu mimi nawafahamu. Kwa mimi nimekuja kujua kama kuna tatizo pia. Hivi wewe mbona mnafiki sana? Hivi unafikiri mimi sijui kitu ambacho kimetokea eh? Kati ya Rema na Roy. Alafu unakuja hapo unaniambia eti amko sawa, amko sawa. Unataka tuwe sawa ili iweje? Kama ungekuwa unataka sisi tuwe na suluhu, kwa nini usiniambie toka mwanzo? Unangoja sasa hivi jambo limeshakuwa kubwa ndio unakuja kuniambia kinafiki? Sasa ukome. Tena ukome mwanzo na mwisho. Ukija hapa naomba uwe na discipline. Sawa. Tabia zako za umbea za unafiki huko hapa kwangu sitaki. Unanielewa? Ina maana Bianca anajua kila kitu. Sasa itakuwaje? Da, mwanangu ishu ni noma. Bianca anajua kila kitu. Anajua? Hey. Bro, nakwambia nimeenda kwa Bianca. Nia nilikuwa najifanya kama sijui kinachoendelea. Nataka kujua nyinyi mbona mko tofauti. Alichonijibu, bro, kwanza ameniambia nikome, sijui mimi mnafiki, sijui nisiende tena, nisimzoee. Anajua mchezo mzima mimi nakufichia wewe siri. Imeisha. Hey. Kwa una manisha kwamba Rehema ndo kamwambia au yani ndio hivyo kwa naongea nani kulikuwa na picha gani unayoiona kwa sasa mimi nilihisi labda unaweza kwa ulijisahau ukaropoka kwake. Hey. Mimi nimeenda pale nilijifanya kama nataka kukutetea wewe kama kutaka kujua kuna ugomvi gani. Lakini alivyonijibu kwanza kanishushua kinoma. Nani sana. Bianca anajua. Shajelewa. Sasa unanisaidiaje mwanangu? Mwanangu, yani kwa mchezo ulivyokuwa sijui hata nakushauri kitu gani yani. Kwa sababu jinsi Bianca alivyokuwa anakupenda, kumfuata Bianca kumwambia chochote siwezi tena. Yani Bianca anajua mimi. Ndio hivyo. Bavu kabisa. Hivyo wewe mpuzi wa kwenda kutembea na Rema huko ndani? Naomba unisamehe anko. Nikusamehe? Wewe unajua kama Rema ni mdogo wako? Umezunguka kote mtaani ukojaona anake mpaka uje kutembea na mdogo wako huko ndani. Wewe unataka kunidhalilisha mimi, si ndio? Familia nioneje? Ione kama mimi nimewachukua huko, nimekuja nimewaweka hapa afu nimeanzisha dangulo huko ndani. Ndio maana? Eh? Wewe unatembeaje na mdogo wako? Kwa nini?
Mbona tunatia na aibu? Mbona nisamehe yangu? Sikia nikuambie, wewe si unajifanya umekuwa? Sasa uo kubwa wako, kuanzia leo sitakukuona ndani ya hii nyumba. Uende ukaanzishe maisha yako huko unakokujua, sawa? Na ufanye wewe uhuni wako. Wewe unajifanya muuni sana. Unajifanya muuni? Na sitaki kukuona hapa. Nakupa dakika mbili nikikuona na kuchinja kabisa ushingo yako. Potea. Rema. Naomba leo niambie kinachokusumbua. Amna kinachoendelea? Mimi sijui. Kwa hiyo mundani unazunguka ukiwa unalialia kila siku. Unaenda kuniambia amna kinachokusumbua? Hakuna. Kwa nini unaficha ukweli? Kweli gani? Mimi sina ukweli wote naujua mjomba. Mimi naujua ukweli wote unaoendelea mundani. Loi amekubaka, alafu umekaa kimya tu. Unaona ni sahihi kabisa yani mnachokifanya mundani. Ulivyofanya hivyo niambia nikae kimya. Nilivyofanya? Nilivyofanya nini? Ulivyoanza wewe kunibaka, si niambia nikae kimya. Kwa hiyo humu ndani tunashindana. Tushinda nini kubakana? Kitu ninachofanya mimi na Roy naye ni lazima akifanye, si ndio? Kwa mjomba nataka niongee. Okay. Sawa, mimi nitaongea. Ni sasa kwa niongee kuhusu Roy. Ila sasa kama nitaongea pia kuhusu wewe. Kaka, ukisikia wanaume, wanaume ni kupitia changamoto kama hizo. Sioni sababu ya kuendelea kuhuzunika. Tukae chini tufikirie ni kitu gani tunaweza tukafanya. Mwanangu hapa nilipo, anko hataki hata kuniona. Na wewe Bianca ndio usiseme. Na Bianca nimemkosea sana, ni haki yake.
nitafanyaje mwanangu? Mimi nakuelewa kaka. Tatizo linapokuwa la moto, mtu kuongea kitu chochote ni kawaida. Kuwa na hasira ni kawaida. Kwa anko ni haki yake, Bianca ni haki yake, wote mwakosea. Sisi tumewakosea. Msingi si ni kuoza ni kitu gani ambacho kianza kikafanyika. Mwanangu sikia, eni hapa nilipo, sijui pa kwenda, sijui pa kufanya. Nimeshafukuzwa nyumbani. Nitafanyaje mimi mwanangu? Hataki kuniona, ataniua mwanangu. Kaka, kama nilivyokuambia, ile tatizo jua ni la moto ndio limetokea. Kwa lazima kila mtu awe na hasira. Anko ni hasira. Haimaanishi kusema kwamba hakutaki nyumbani ndio amekufukuza. Haimaanishi kusema kwamba atakuwa kweli. Wewe ni damu yake. Umenisikia? Tumpe Anko nafasi na wewe upate nafasi ya kukaa kufikiria kitu gani unaweza tukafanya.